Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali. Siku ya leo tutakwenda kuangalia vipi tunaweza kuwaingiza wanafunzi katika mfumo wa SysWeb. So hii itakuwa ni mwanzo na utakuwa una muendeleo. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia vipi tunaweza kuwaingiza wanafunzi katika mfumo, na somo la pili tutakuwa tutaangalia vipi naweza kuwaingiza walimu katika mfumo, na siku ya tatu tutakwenda kuangalia ama somo la tatu tutakwenda kuangalia vipi naweza kuwaombea walimu leseni, na somo la mwisho tutaangalia vipi naweza kuita majina katika mfumo wa SysWeb. So usisahau subscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali. So siku ya leo tutakwenda kuangalia vipi tunaweza kuwaingiza wanafunzi katika mfumo wa SysWeb. Unashtakiwa uwe na banda lako, uwe na browser yako kama utaamua kutumia kama ni Chrome, Mozilla Firefox, ni Opera Mini na kadhalika. So mimi nitatumia ni Chrome ama ni Google Chrome. Nitakwenda kusearch katika sehemu ya kutype URL au nitaandika kile kitu ambacho ninachokihitaji kukitafuta. Kwa hiyo mfano kama mimi hapa nitabonyeza hapo, nitaandika ni emis, imekuja hiyo hapo, ni emis.mois.go.tz. Utaki hivyo utakwenda kuandika tu moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nitakwenda sehemu ya kugo. Kwa hiyo nikimwa sehemu ya kugo, maana yake itafunguka kama hivi, ni Zanzibar Integrated Education Management Information System. Kuna sehemu ya kwanza tuende kama ni Sys Console, mimi sitaenda kutumia hiyo, nitakwenda kutumia hii sehemu ya pili iliyoandikwa ni SysWeb. Kwa hiyo nikibonyeza SysWeb moja kwa moja itampeleka katika sehemu ya kutia username na password ili niweze kufanya huo mchakato. Kwa hiyo itafunguka design kama hiyo. Kwa hiyo mimi nita scroll mpaka kuna sehemu palipoandikwa username na password. Kwa hiyo nitaweka hapa username yangu na password yangu, nikitia tu hapo itakwenda kufunguka. Kwa hiyo tunasubiria ifunguke, itabonyeza sehemu ya login. Baada ya kubonyeza sehemu ya login, tutasubiri ije zake. Kitu cha msingi ni kukaa katika sehemu ambayo utakuwa na internet nzuri ili uweze kufanya hizo peleka zako zote. Kwa hiyo mimi tayari nimesha login na internet yangu kidogo kama inavyoonekana. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ndo kwanza nimeanza kutia wanafunzi wangu 14 hao. Kwa hiyo katika kesi ya kuwaingiza wanafunzi kuna staili mbili. Kuna staili ya kwanza, utakwenda kuwaingiza wanafunzi wote kwa pamoja, yani utakwenda kudownload fomu ya Excel. Utakwenda kuwaingiza wanafunzi wako kwa kutumia manual katika Excel sheet, utatia wote alafu baadaye utakuja kuupload. Lakini mimi leo nitakwenda kufahamisha vipi unaweza kuwaingiza wanafunzi mmoja baada ya mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunakwenda sehemu palipoandikwa baseline. Kwa hiyo nikibonyeza baseline utafunguka vipengele hapa. Kuna kipengele cha kwanza kinaitwa kama ni school characteristics, cha pili ni staff details, cha tatu kitakuwa ni student enrollment, na cha nne kitakuwa ni student enrollment list, alafu cha tano kitakuwa ni student transition, alafu chingine itakuwa ni remote. Kwa hiyo sisi tutakwenda kufanya kazi katika sehemu palipoandikwa ni student enrollment. Kwa nini tuanzie hapo? Kwa sababu tunataka kwenda kuwaingiza wanafunzi. Kwa hiyo nikibonyeza hapo itafunguka sehemu kama hivi mnayoiona. Kwa hiyo fomu yangu imefunguka ni hii hapo. Kwa hiyo kunakuwa na student personal information, alafu kutakuwa kuna bar ya home, kuna control panel. Kwa hiyo alafu kutakuwa kuna Excel format, alafu kutakuwa kuna upload students. Kwa hiyo tulisema kuna njia mbili za kuweza kuingiza wanafunzi wako. Cha kwanza tunaweza kuingiza mwanafunzi moja moja, cha pili tutakuwa tuna uwezo wa kuingiza wanafunzi kwa group, yani wote. Kama utakuwa na wanafunzi wako darasa la pili, labda tuseme wanafunzi 70, maana yake utakwenda kudownload katika sehemu palipoandikwa hii Excel format, utakwenda kufanyia huko. Tutakuja kuangalia vipi naweza kuwaingiza wanafunzi wangu kutumia Excel format inakuwaje. Lakini sisi tutakwenda sehemu hii ya mwanzo papaandikwa add student. Kwa hiyo katika add students, maana yake hapo tunakwenda kuingiza mwanafunzi mmoja baada ya moja. Kwa hiyo nitaanza na hii ya mwanzo palipoandikwa first name. Kwa hiyo palipoandikwa first name tunakwenda kuingiza hilo jina la huyo mwanafunzi. Kwa hiyo jina la mwanafunzi labda tuanze na huyu wa mwanzo, nitaandika hapa labda Zahran. Hiyo ni mwanafunzi, ni jina lake la mwanzo.
Kunako middle name nitakwenda kuandika jina la babake, yaani detail ambazo utazokuwa unaziandika humu ziwe sawa sawa na detail ambazo zilizokuwemo katika cheti chake cha kuzaliwa. Alafu cha jina la last name, jina la tatu yake itakuwa ni Mwenchum. Kwa hiyo hiyo ni ya mwanzo tayari nimeshajaza. Kwa hiyo nakwenda ya pili, panapo sex, jinsia yake. Kwa hiyo huyu ni mwanamume, nitaweka hapa ni male. Alafu ya tatu tutakwenda katika date of birth. Kitu cha kuzingatia, unapoona pana star nyekundu maana yake hiyo ni sehemu, au unapoona star yote maana yake hiyo ni sehemu, ni muhimu sana kujaza. Usipojaza hapo maana yake hutoweza kuendelea mbele. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza hapa, nikibonyeza hapa inafunguka hapa, imefunguka tarehe. Kwa hiyo nikishusha zangu chini hapa nakuja sehemu panapo huu mwaka. Kwa hiyo nakwenda kuseti hapa. Kwa hiyo nikibonyeza hapa itakuja miaka hiyo hapo. Kwa hiyo najiuliza huyo mwanafunzi wangu amezaliwa mwaka gani? Labda tuseme amezaliwa mwaka 2019. Amezaliwa katika mwezi gani? Mwezi wa pili. Tarehe ngapi? Tarehe 11. Kwa hiyo tayari shamjaza hapo na imekaa kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ya kwanza tayari tumaliza katika personal information. Tunakuja katika sehemu palipoandikwa other information. Kwa hiyo kunako other information naanza na hii ya mwanzo palipoandikwa nationality. Kwa nationality yake huyu sote tunajua ni wa hapa, kama ni mzawa maana yake tutaandika Tanzania Republic. Nikibonyeza hapo itakaa hivyo. Alafu distance from home to school. Distance from home to school tunaangalia masafa ambayo kwamba anatoka kuanzia pale nyumbani mpaka shule kufikia. Kuna wanafunzi ambao watakuwa wanatumia less than 1, itakuwa ni less than 1, maana inawezekana pengine ni hayo masafa ambao mwanafunzi anatoka kutoka pale nyumbani mpaka shule. Kama tunaangalia ni kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, 4, tutakwenda kujaza. Kwa hiyo mwanafunzi wangu mimi hapa anatumia less than 1. Kwa hiyo namba ya nyumba kuna utaratibu wake wa kuandika. Kwa hiyo nitakwenda kuandika namba yangu ya nyumba, manake tutaandika hiyo huyo shehia Uwandani stroke zone G ama J. Namba ya nyumba itakuwa ni 45. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa ndio system inavyofanya. Kwa namba ya nyumba inakuwa inaandikwa kama huo. Kuna kwa post code maana yake ni anwani za makazi. Kwa hiyo kama nyumba yako itakuwa inayo anwani ya makazi utakwenda kuiandika hapo, kama haina utaandika tu 00. Lakini kuna kipengele chingine, kuna zone name, maana yake huyu zone name yake itakuwa ni Unguja ama Pemba. Kwa hiyo Uwandani maana yake ni Fuoni, itakuwa yupo Unguja. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa Unguja. Region mkoa gani? Magharibi. Hiyo itakuwa ni mjini Magharibi. Kwa hiyo nitamwekea hiyo mjini Magharibi. Lakini district yake itakuwa ni Magharibi B. Shehia, tunaangalia shehia gani? Kwa hiyo tutakwenda kuitafuta shehia ambao mwanafunzi wetu yupo. Tunakwenda kwa hii Uwandani. Kwa hiyo itakuwa ni shehia ya Uwandani. Kwa hiyo unaona hapa. Kwa hiyo nilipojaza hiyo shehia ya Uwandani maana yake nimepata fursa ya kusave. Kwa hiyo nikisave hapa mwanafunzi wangu imekuja hapa tayari, nimeshamuingiza huyo mwanafunzi wangu. Lakini kwa hiyo hapa nitakwenda sasa hivi kipengele cha pili cha kwenda kumuingiza darasa ambalo yupo huyu mwanafunzi wangu. Mwanzo nimemsajili tu, nimemtia kama mwanafunzi lakini sikumpangilia darasa lake. Kwa hiyo unapobaliza kuweka save pale itafunguka form nyingine tunaita kama ni register enrollment. Kwa hiyo nitakwenda kubonyeza hapa register enrollment. Kwa hiyo hapa patakuwa katika add enrollment kutoka kuna school level, kuna school grade, alafu kutakuwa kuna school stream, alafu na kipengele cha mwisho itakuwa ni new entrant. So sisi tutatumia vipengele viwili, cha kwanza ni school level na cha pili itakuwa ni school grade. Sawa, alafu na kuna stream tafahamisha inakuwaje hiyo stream. Tuanze na mwanzo. Kwa hiyo huyu mwanafunzi wangu nimemwandika hapa, itakuwa nikibonyeza katika hii school level hapa itafunguka namna kama hiyo. Kutoka kuna pre-primary, kutoka kuna primary, alafu utakuwa na secondary. Kwa hiyo itategemea na wewe shule yako ulivyoisajili. Kwa hiyo huyu nitakuwa ni primary sababu darasa la pili ni primary. Kwa hiyo kuna kwa grade tunaangalia hapa ni grade gani, ni grade 2. Kwa hiyo nitabonyeza huko haionekani, lakini
tayari hapo ishakaa hapo ni grade 2. Kuna swim tunaangalia kuna baadhi ya shule zinakuwa zina wanafunzi wengi. Kwa hiyo inafika hatua mpaka wanakuwa nazigawa zile, itakuwa mfano hili la kwanza itakuwa la kwanza A, la kwanza B, la kwanza C kama hivyo. Kwa hiyo utaangalia wewe darasa lako ama shule yako umegawa darasa la pili yako mangapi, kama liko moja unaacha kama hivyo. Kwa hiyo hapo mimi nitakwenda kuna kusave. Kwa hiyo nikisave tayari mwanafunzi wangu ameshaingia. Kwa hiyo hivyo ndivyo kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuingiza mwanafunzi. Na unaona baada ya kuingia tunaona hapa kuna level sawa, imekaa ni primary, kuna grade standard 2, kuna stream yake, maana yake hiyo sawa, zimekuwa kama hivyo. Kwa hiyo ikiwa na swali lolote basi usisahau kucomment hapo chini kuhusiana na huo mfumo. Kwa hiyo katika somo la pili tutakuja kuangalia vipi tunaweza kuwaingiza walimu, yani kila mwalimu tunaweza ile hatua ya kumuingiza. Baada ya kumuingiza mwalimu, alafu pia tutakwenda kuwapangia majukumu yake wale walimu. Kwa hiyo usisahau subscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali.